Nimekuwa bunge, tukairisha bunge kwamba tuje tuweze kushuhudia public participation ya BBI. Lakini jambo la kuhuzunisha ni kwamba tumefika hapa kwa hall, hakuna watu, ni viti tupu. Kana kwamba kama raia waliweza kujulishwa wameweza kususia kuja. Huwa tunakuwa hapa na public participation kila wakati, saa kama hii watu huwa wamejaa. So tunashangaa ni kwa nini huu ni mradi wa serikali ambao uko na budget ya mabilioni ya pesa mpaka saa hii hakuna jambo ambalo linafanyika, na ilihali kule assembly tunangoja kwamba raia wamalizane na hii mambo ya public participation ndio tuweze kupitisha BBI. Unaona kwamba budget ya BBI ni 14 billion. Lakini hata wawezi tangazia watu waje watoe maoni yao kuhusiana na hii document ya BBI. Kwa sababu gani? Ingekuwa siku nyingine watu wangekuwa wamejaa hapa. Lakini sasa hivi tuko na watu watatu kwenye hii hall. Na viti vimepangwa zaidi ya 100. Sasa ile kitu sisi tunataka kutoa na nitadharishi kwa mheshimiwa Uparanya. Yeye anataka lazimishe waheshimiwa wa ODM wapitishe BBI kwa bunge. Ndio itapita kwa sababu yeye ndio ana hold power pale kwa bunge. Lakini huku nje wananchi hawana haja na BBI. Kwa hivyo tena wanataka kukuadaa wananchi kwamba hata Kakamega tulifanya public participation. Na kwenye hall kuko na raia watatu tu. Hii ni mambo tunasema kwamba huu mswada hata wakilazimisha kwenye county assembly ya Kakamega, huku nje wananchi wataipiga chini. Ka grant upande wa Kakamega County Assembly bado hatujapata mpaka sasa hivi. Na vile nilisema Jumamosi, hiyo ni account ambayo imechezewa sana. Kuna ubadilifu wa pesa, kuna corruption kwenye hiyo account. Sasa tuko na 200,000 tu peke yake kwenye account yetu ya assembly. Kwa hivyo sisi hatujapata pesa ya car grant kama vile wenzetu kwenye assembly zingine. Na sisi msimamo wetu pia ni mmoja. Bila car grant hata tunaja na kuangalia huu mswada wa BBI. Leo tumekuwa hapa ili kuongea na wananchi wetu kuhusu mswada ambao umeletwa kwetu, ambao unapendekeza kurekebisha katiba yetu. Na tumeweza kuongea na wale waliweza kufika ili waweze kuelewa ni nini kilichoko kwenye haya mapendekezo. Kwa mfano, tumeangazia ile mahali ambapo tumepeana responsibility of a citizen. Lazima wananchi waweze kuelewa yale majukumu katiba inawatwiga: kulea watoto wao, kulea familia zao, kulinda wazee. Haya ni mambo ya kuwa kwenye katiba yameletwa. Tunaongezewa hela mgao wa kaunti kutoka 15% hadi 35%, imeangaziwa hapo. Kisha kuna World Fund na CDF ambayo haikuwa imeangaziwa kwenye katiba, ndio inaangaziwa mara ya kwanza. Tukizingatia kuwa pesa mingi zinakuja mashinani ili kuweza kuwasaidia kuendeleza miradi yao ya kimaendeleo kwenye zile kaunti. Leo tumechukua yale maoni ya wananchi, ingawaje wengi wamekuwa na mawazo kuwa maoni kuwa hii mapendekezo ni mazuri, tunastahili tuyapitishe. Attendance ya watu wenye wamekuja, umejua katiba iko wazi, haisemi tukue watu wangapi, haipeani idadi kamili. Wale wamekuja ni wale wamewezewa kufika. Wengi wanaendelea kupeana maoni kupitia kwenye mtandao, wengine wametuma memoranda. Na tena tukumbuke leo ni siku ya kazi, so wakati tumeweka leo utapata wengine wako kwa ofisi, wameshikika kwa njia moja ama nyingine. Wakati unachaguliwa kuwakilisha watu wako, na ni jukumu la yule mwakilishi wadi akisikia kuna hafla kama hii kujulisha watu wake. Yeye ndio sauti ya hao watu. So ukijua leo tuko na hafla kama hii, usije kulalama eti huja leo watu wako hawajaletwa. Ni kazi yako kuwajulisha ili waje. Sisi kama kamati ya sheria na haki hatungependa kumbeba mtu ionekane tunamlazimisha kuja kwenye hii hafla. Ni hafla yenye iko wazi, haina siri yoyote, ilikuwa tupokee maoni ya wananchi. So wale wenye wamekuja, hakuna mtu ameenda kumbeba, aliona penye imetangazwa na akajileta.
So kama kuna mwakilishi mwenye kwake mtu haja kuja, then yu mwakilishi alistahili kuwaelezea na hata kuwasaidia kufika hapa, sababu yeye ndio kazi yake kuwakilisha hawa wananchi.